kusema kwamba ile budget ambayo imetengwa ndio kama budget kiwanda ambacho kitaweza kumetengwa tutaleta maendeleo ambayo sisi tunaweza kupata manufaa kwa kila ndia kwa sababu tutapata customer kwa kila ndia ambazo ule uwezo ambazo sisi ile workshop ambayo itakuja kwa hapa kama fillet katika hiyo mambo ya factory na nini tukatengeza mafile tukaweka kwenye mikebe tukauza samaki kwenye mikebe na tukaweka logo yetu ya Lamu Lamu County tukaweza kuikuza Lamu County mbali sana lakini hizo zote ni utajiri ni mpaka serikali tuzingatie na sisi tuweze kufanya utajiri kama huo nimefurahi kusikia kile kiwango cha budget jana tulizosoma ambacho tumania kama sisi wavuvi ama madina ziko upande wetu wa Lamu tutakuwa tuna manufaa ya maendeleo mengine ambayo tuweza kutaraji kwa serikali factory sisi wakati wa wateja walioko juu samaki wametosheka hawana nafasi sisi tunababaiko tuna factory yetu tutakata mafile tutafanya zile njia tutapelekwa kwenye kwenye mafunzo tujifundishwe namna ya kusevu fillet namna ya kuweka kwa mikebe namna ya ile miba ya samaki pia ina kazi inafanyika sio inakaushwa inasagwa hizo zote tutapata elimu na zote ni pesa hizo ha? Pesa zote hizo ziko ndani ya Lamu lakini sasa mahesabu na mafikra tunayo uwezo na fundi hatuna na ni muhimu wa serikali ya national na county ikae na sisi ibunishe mambo kama haya kwa sababu sisi tunamalizika watakuja na watoto wetu watamalizika okay.